啊，请你。Fanya uko. Ati nini? Nitakutandika. Toka chini, toka chini, toka chini. Achana na mwiko. Eh? Achana na mwiko. Utafanya makosa tena? Eh? Sasa uko kwa chini kwa nini? Mami, achana na mwiko. Toka, toka rungu basi. 70 years old man. Ndugu bwana umeingiza kichwa sana bwana. Bibi yangu umeingiza kichwa sana bwana. Umeingiza kichwa sana bwana. Utamwaga bwana. Utamwagia huyu jamaa ndugu bwana. Toa kichwa nje bwana. Utamwagia huyu jamaa mate bwana. Utamwagia huyu jamaa mate na ja keep social distance. Ndugu uko na change 1000. Uko na askari kubwa ile. Na uko na ile omo kubwa ya Aerion. What? Na Safaricom ya Airtel ya 500. Na ya muhuna haichumba. Ndugu yangu, na unauzanga fridge. Na ile TV kubwa 73 inch smart TV. Hauna hiyo? Ndugu uza hizi vitu, najua tuko na pesa. Uza hizi vitu, hakuna haja tupromote watu wa supermarket. Man! Na huyu alikuwa ananua tu kibiriti na vile ameingiza kichote ndani. Ama ni hiyo kibiriti ni ya kuvuta sigara. God have mercy upon us. Sasa ndugu yangu, kuna hiyo chumvi ya 15 bob. 70 years old man. Najua ni animals watu wamelipa. Harakisha change, tumia calculator. Tumia calculator kidogo. Harakisha na yangu. Maisha ngumu. Kuna pesa, kuna pesa. Na unakumbuka vile walimu walikuwa wanadanganya pale primary? Vile mamotion, vile madebate. Madebate? Debate mjadala. Kwanza mimi nilikuwaga speaker kwa hizo debates. Kila Friday. Wao ni bazoom. Mimi honorable members wananiangalia pale. Wao wanasema motion. Education is better than money. Elimu ni bora kuliko pesa. Wongo. I tell you. Wongo. Ulisikia wapi? Money is the only thing. Money is the only thing. Money is not everything. Mungu baba. Mungu baba. Tusame. Tulikuwa watoto. Hatukujua tulikuwa nasema. 70 years old man. Mwalimu anakuambia education is the key. Na huko nyuma yako pa. Ulisikia? Ulisikia? Na wewe na hii masomo yako hii. Kosa kulipa rent. Kamau ni mbao atak. Utajua maragwe ni mboga. Wewe na wewe hapo ndio unajua cabbage. Sio salad, cabbage ni chakula. Hiyo ulisikia? Mungu basi ni mwalimu. Kanungini proverb. This man.